Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya tatu na funga kazi ya Zilizala Viwanjani. Kumbuka ni kipindi kinachokujia kila siku ya wiki kwa muda wa saa zima kuanzia 11 hadi 12 juu ya alama katika runinga KTN News kuangazia masuala chungu nzima ya sport nchini Kenya na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kwanza kabisa tuingie katika taarifa ya wanamieleka, tunaweza sema ni kwamba kikosi cha wanajudo 28 wamekuwa kambini katika uga wa Safaricom tayari kwa mashindano ya kanda Afrika Mashariki na kati nchini Zanzibar. Kenya ilimaliza katika nafasi ya pili mwaka jana na mwaka huu wana imani kuwa mambo yatakwenda shwari. Wamejiandaa vizuri na matayarisho yamekuwa bila shaka bila bugdha yote. Mwaka jana Kenya ilimaliza katika nafasi ya pili katika mashindano ambayo walihisi kanyang'anywa taji kuu jijini Bujumbura nchini Burundi. Na wakati huu kato hawataki masihara. Wanataka kupata medali zaidi ya walizozoa Bujumbura walikotoa dhahabu 7, fedha 5 na shaba 19. Kwa matarajio ya timu ya Kenya, wa Kenya ninawaambia kwa sasa hivi wawe na matumaini makubwa sana, kwa maana maandalizi ambayo tumekuwa nayo, maandalizi ambayo ni mazuri. Tumekuwa hapa leo ikiwa ni siku yetu ya 8 na pia bado tupo hapa mpaka tutakapoondoka siku ya Jumanne. Tunatarajia tutakuwa nambari ya kwanza sababu hii mwaka tumejiandaa vya kutosha. Wamekuwa kambini kwa zaidi ya wiki moja na wanahisi wameuiana vilivyo. Aidha wanasema uteuzi wa kikosi ulikuwa sawa mwaka huu. Hadi kikosi cha Kenya timu kabisa kimeteuliwa hapa hapa Nairobi na ni timu kutoka kaunti zote. Mkachagua katika national. Yeah, one of the best. Wanatarajia upinzani kutoka kwa wenyeji japo sio jambo linaloasi usingizi. Kwani wana imani kwamba wataduaza wanazenji na kuacha na vilio vya ningalijua. The organization is coming back into normality. We have so many teams being incorporated to make one team, and that is why we hope at least we will make it. Kenya itatua na kijasho na Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Uhabeshi, Djibouti, Somalia, Sudan Kusini na wenyeji. Ni kikosi cha Kenya kijiandaa kwa mashindano ya kanda Afrika Mashariki na kati ambayo yataandaliwa katika kisiwa cha Zenji. Na wanasema kwamba wanatarajia upinzani kutoka kwa kisiwa hicho cha Zanzibar, manake mcheza kwao utunzwa na utunzwa. Lakini wanasema watakuwa tayari sana kutetea hadhi ya Kenya katika mashindano hayo. Hassan Juma, KTN katika ukumbi wa Moi Sports Center Kasarani hapa jijini Nairobi. Naam, shukrani sana mkuu wa kitengo cha michezo KTN Hassan Juma kwa taarifa hiyo kuhusiana na wanajudo. Hebu tuingie katika miereka na ndondi. Ama niza sema tu ile kupambana na nacho kikosi katika studio ili atueleze mengi kuhusiana na maandalizi yao. Mbali na wanajudo, wana maandalizi gani na mashindano ambayo yataandaliwa nchini Kenya ili kuweza kuzidi kukuza mchezo huo nchini Kenya? Kwanza kabisa bwana Hilary Wahanga, si mara ya kwanza kuja kwa studio. Karibu. Asante sana. Unaweza tuambia tu kwa haraka haraka kuhusiana na mashindano ambayo yanakuja, ni mashindano aina gani, mmejiandaa vipi? Siku ya Jumamosi tutakuwa na mashindano ambayo yanaitwa Best of the Best Martial Arts Championship. Mashindano haya yanajumuisha martial arts mengine. Sio Tongil Mudo peke yake. Kwa maana wewe ukiniona na kujua kwa Tongil Mudo, yeah. Na nilikuwa hapa nilishuhudia ile pigano ambalo haukushinda. Yeah, so haya mashindano yanajumuiza Tongil Mudo, hey. Karate, taekwondo. Tulikuwa na mazungumzo na Maluki wa Judo. Akaomba msamaha on behalf of Judo kwa sababu wako nayo maandalizi wako nayo. Lakini mwaka ujao niko na hakika tutakuwa na Judo pia. So tutakuwa na karate, taekwondo na kickboxing na Tongil Mudo. All at the same venue. Mashindano yakiendelea. Kwa hivyo wote ambao wako hapa kila mtu anawakilisha pengine sehemu yake ama? Yes, yeah. Naam, karibu pia bwana Willy Nganga ambaye ni mkufunzi. Ukimuona ameshikilia hizo zinaitwaje hizo? Pads. Hizo za mtu akipiga unazuia. Za mazoezi peke yake. Naam, mmejiandaa vipi? Kwa kusema kweli timu nyingi zimejiandaa. Nitazungumza kwa niaba ya Best Kickers organization yenyewe. Tumeweza kualika team more than 40 wenye wameconfirm.
na wengine wetu wenye unaona hapa watakuwa kiakilisha pia timu za kwao mbalimbali. Kwa leo tukuweza kupata mtu akuja wa taekwondo, but tuko na tongilmodo na kuna kickboxing. Kickboxing na tongilmodo ndizo ziko. Wanaweza anza tu basi, tukiwa tunamalizia Zilizala, waanze kufanya fanya makeke yao na kurudi kwako bwana Hilary utueleze matarajio ni yapi. Wanaweza kuwa wanafanya mambo yao tu kuendelea endelea. Tueleze tu matarajio ni yapi katika mashindano haya? Matarajio tunatarajia timu mingi na tuna matumaini kwamba level ya competition hapa Kenya itaweza kuinuka tukiwa na mashindano kama haya. Na pia ni tunaitumia kama bridge kwa maandalizi yetu ya mashindano ambayo yanakuja Aprili, Mombasa Open. So tukiweza kujitayarisha hivi na kuhudhuria mashindano kama haya, pia tunaweza kuelewa karate ni nini, taekwondo ni nini, kickboxing ni nini na tongilmodo ni nini, na tofauti yao ni ipi. Na haiwezi changanya pengine watazamaji na mashabiki ambao watakuja, maana kamasema ni michezo mingi ambayo itakuwa mahali pamoja. Ni michezo mingi, kutakuwa na 4 different rings. So watu wataona ring ya kickboxing, wana tongilmodo na wana taekwondo wakishindana at the same time. Na ndio utaweza kuona tofauti kabisa. Ni timu 40 kutoka nchini Kenya ama pengine kuna watu kutoka nje ambao mmewaalika watakuja? Kutoka nchini Kenya peke yake. Peke yake. Hakuna watu pengine ambao mmewaalika ili kuja pengine kutazama tu, manake tunajua mawanda yenu, najua unaweza alika rais kutoka Korea Kusini. Hapana, hapana. Ni hapa tu Kenya tumealika wageni, kama tuko na acting director wa Sports Kenya, Mr. Gordon Olwoch, ndiye atakuwa mgeni wetu mkuu. Na pia commissioner of sports Mr. Maina pia atakuwa. Naam. Yes. Ni mara kwanza kwa aina kama hii ya michezo kuandaliwa ama mmeshazoea kufanya mambo kama haya? Hata hii ni mara ya pili ya rasmi mashindano kama haya kuandaliwa. Ya kwanza ilikuwa 2 years ago. Yes. Na pengine kwa Wakenya mnaweza waambia nini, watarajie nini? Waje kwa wingi, kuja watakuja vipi? Mashindano yatakuwa Brookhouse School ambayo iko hapo Bomas, na kuingia mtu yote ameitikishwa kuingia. Na pia ni opportunity yetu kuuza martial arts kwa watu wengine. Wajua sisi martial arts, watu wajuangi hata mashindano yako wapi. Kama sasa wana judo wanajitayarisha kwa mashindano, unless uko na interest ndio unajua ni nini wanafanya. Otherwise kama ni mpira, kila mtu anajua mechi next iko wapi. Iko wapi? Yes. Lakini ndio hajui. Pengine wawekezaji wanajua, maana kuna wawekezaji mpaka wa karate. Wengine wanajua. Okay, wenye wako involved kwa hiyo industry wanajua. So basically hii ni arena yetu ya pia kuweza kuwa na watazamaji wengi, waonyeshe interest na wajue hii michezo yetu inahitaji nini. Naam. Yes. Naam. Kwa mwisho la kumalizia, pengine tukiwa tunamalizia. Mwisho tutashukuru wale ambao wametusaidia katika maandalizi, Kenya Kickboxing Federation, Kenya Tongilmodo Federation Chairman Clarence Mwakio, Benson Voya ambaye ni chairman wa Taekwondo hapa Nairobi. Pia tunapenda kumshukuru na tunapenda invite wote Saturday muje Brookhouse School kuanzia saa 2 asubuhi toka hapo. Bila shaka barabara zote zinaelekea katika shule ya Brookhouse siku ya Jumamosi, mtazamaji, ilikuweza kushuhudia mashindano hayo ambayo yataandaliwa, mashindano ya kipekee ambayo yataandaliwa kupitia tu baadhi ya maoni. Na mtaniwe radhi, maana leo sijaangalia rafa zenu. Mwingine anasema kongole kwa Equity Bank basketball team. Ni Josephat akiwa maeneo ya Eldoret, asante sana kwa ujumbe wako. Pongezi kwa kocha wa wanadada pamoja na wachezaji wote waliochangia kwa ushindi. Ni Angati akiwa maeneo ya G4S, alafu hongera coach David Maina na kikosi chako cha Equity kwa ushindi. Mlicheza poa, naomba muongeze bidii msimu huu, Mungu awazidishe matukio mema. Ni Peter Usunga kana pia nao ni pastor huu pia. I'm Ben from Elda Maravino, wa dada wetu wanangangana sana, thanks to them. Shukrani sana mtazamaji, kufikia hapo tunabudi ila kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu, papa hapa na studio. Asante sana.